ametumwa kuwajulisha mafumbo mengi ambayo yalifungwa na kile kitabu cha Daniel. Juu ya nyakati za mwisho ni lini, Yesu atanyakua kanisa lini, amekuja kuja kupambana na miungu, kuing'oa katika kila taifa ili kanisa libaki kuwa huru kumtumikia Mungu. Leo watu wanamwabudu Mungu kiuoga sana, kwa sababu mamlaka zilizo juu sio za kimungu, ni mamlaka zinazopingana na Mungu. Zinataka zisajili watu wa Mungu, zina control hata mahubiri, wasiseme hiki wasiseme hiki. Mungu hawezi kufanya namna hii. Watu leo wanakaa kumuogopa mwanadamu, kuogopa sheria alizotunga mwanadamu baada ya kuogopa sheria alizotunga Mungu. Wanakaa kumtii mwanadamu. Shalom, shalom, taifa la Mungu. Ninawasalimu kwa jina la Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ninawakaribisha tena katika channel hii ya siri za ufalme wa Mungu TV. Ni Mungu pamoja nasi. Asante, karibu tena. Tunaendelea na sehemu yetu ya mafunzo kama kawaida, kwa yale ambayo Mungu anatufunulia na kutuonyesha. Na sasa tuende katika kipindi kinachofuata, ambapo leo tutazungumza juu ya mjumbe wa agano la mwisho, Nabii Musa. Kipindi kilichopita tulitazama kuhusu ijue Tanzania, nchi ya agano la mwisho. Tukajifunza mengi kuhusu Tanzania na agano la mwisho. Tukaona nguvu iliyo juu ya mjumbe wa agano la mwisho na mambo mengi ambayo Mungu ameyahamisha kutoka Israeli kuyaleta hapa. Na sasa tuende kujua huyo mjumbe wa agano ambayo Mungu amemweka juu ya vyote kwa nchi na dunia ni nani. Kwa hiyo nikasema tulimtaja kwa jina ni Nabii Musa, lakini umjue sasa amefanya nini, yuko wapi, kazi yake ni nini, kwa sasa anafanya kipi hasa, amefanya kipi na anaendelea kutenda kipi. Basi nikukaribisha sana. Nabii Musa amerudi duniani kwa mara ya pili. Ni Nabii Musa wa agano la kale, aliyeshinda miungu ya Farao, aliyeshindana na miungu ya kuzimu ambayo iliinuka kupitia mwili wa mtu mmoja anaitwa Farao. Unajua Mungu anatumia watu Mungu anatumia watu kufikisha ujumbe. Vivyo hivyo shetani anatumia watu kuharibu watu. Kwa hiyo Mungu anatumia watu kuokoa watu, shetani anatumia watu kuharibu watu. Ndio maana kuna wakati unaweza kukuta watu wawili wanapigana, ukaona ni ugomvi wa kawaida, lakini ukiwa kiroho utajua pale ni miungu inapambana. Ndio maana Farao alisema mimi ni Mungu, watu wakaona ni kauli ya kawaida, lakini Musa aliambiwa na Mungu, mbele ya Farao nitakufanya uwe Mungu na kaka yako Haruni atakuwa waziri mkuu. Watu wanaona ni jambo la kawaida, lakini siri za Mungu ziko hapa. Kwa hiyo Nabii Musa yule amerudishwa mara ya pili, yupo duniani. Nabii Musa amerudi duniani kwa mara ya pili kama mwanadamu kwa jina la Boniface Victor. Wengi wanamjua kama Boniface Victor, na ni mjumbe wa agano la mwisho. Kazi yake ni kulileta kanisa moja la Kristo, kanisa moja, kwa sababu injili imekwisha enea sasa na nyakati zimeelekea mwisho. Kwa hiyo mjumbe huyu mwaminifu ametumwa kuwajulisha mafumbo mengi ambayo yalifungwa na kile kitabu cha Daniel. Juu ya nyakati za mwisho ni lini, Yesu atanyakua kanisa lini, amekuja kuja kupambana na miungu, kuing'oa katika kila taifa ili kanisa libaki kuwa huru kumtumikia Mungu. Leo watu wanamwabudu Mungu kiuoga sana, kwa sababu mamlaka zilizo juu sio za kimungu, ni mamlaka zinazopingana na Mungu. Zinataka zisajili watu wa Mungu, zina control hata mahubiri, wasiseme hiki wasiseme hiki. Mungu hawezi kufanya namna hii. Watu leo wanakaa kumuogopa mwanadamu, kuogopa sheria alizotunga mwanadamu baada ya kuogopa sheria alizotunga Mungu. Wanakaa kumtii mwanadamu baada kumtii Mungu. Kwa hiyo dunia imekwenda kinyume. Hawaogopi tena kuhusu Mungu, wanaogopa kuhusu mwanadamu. Wanaogopa kuhusu atapoteza mali, wanaogopa kuhusu namna mbalimbali. Mwanadamu anahofia maisha yake, kumuogopa mwanadamu sio tena kumuogopa Mungu. Kwa hiyo Musa ametumwa kuja kung'oa hiyo miungu, kuja kuisambaratisha, kuja kulikusanya kanisa la Mungu tayari kwa agano la mwisho la unyakuo.
Nabii Musa amesoma katika chuo cha Biblia mbinguni mwaka 2020 na amekuwa akifanya kazi ya kuleta baraka kutoka duniani, kutoka mbinguni kuja kuzileta katika dunia hii. Ni yeye huyu Nabii Musa aliyeketi katika kiti cha enzi cha Mungu alipokuwa akipokea tuzo. Kumbuka kuanzia mwaka 2023 kurudi nyuma, amekuwa akifundishwa na Mungu kwa muda mrefu. Alikuwa akisoma na kupitia hatua 7 za kiroho za kimungu katika roho na hatua 7 za kimungu, hatua 7 za kibinadamu hatua 7 za kibinadamu katika roho. Hatua hizo zikaisha mwaka 2023. Alikuwa na watu wengi wakishindanishwa wakisoma katika chuo hicho, lakini yeye ameibuka kuwa mshindi. Mungu amemweka juu ya agano lake la mwisho. Ni mwenye mamlaka dunia nzima, akitokea Tanzania. Mfano taanza kuwa hapa Tanzania. Kwa hiyo tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2023 alipokea tuzo mbinguni akiwa ameketi kwenye kiti cha enzi. Mungu amemkabidhi pale. Mungu alimpa Yesu katika kiti hicho, na Yesu akasema nitampa atakayeshinda. Soma kile kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 21. Kwa hiyo ni yeye huyu ambaye amekula gombo la chuo. Unaweza kusoma kile kitabu cha Ezekiel sura ya 3. Siri nyingi ambazo Mungu alizifunga amezifungua kupitia mjumbe huyu. Naye sasa ametumwa kuja kwako wewe mwanadamu. Kuja kwako popote pale ulipo. Jua ya kwamba Tanzania ni nchi ambayo ina agano la mwisho la Mungu. Utukufu wa Mungu wa mwisho ambao umezungumzwa katika kitabu kile cha Hagai sura ya 2 mstari wa 9 kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Utatokea hapa Tanzania, na kiongozi wa huo utukufu na kiongozi wa hiyo movement ni mjumbe huyu Nabii Musa, ambaye pia ni yeye ataongoza movement zote za uamsho na injili ya ufalme ya nyakati za mwisho. Hutaweza kumpinga shetani ikiwa uko chini ya tawala zake. Ndio maana wengi wamejaribu uamsho wameshindwa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu pale juu yuko devil, juu pale yuko shetani. Wewe unasema unamtukuza Mungu, ni kitu ambacho hakiwezi. Watu wengi wameitwa na Musa, kwa maana amepewa mamlaka juu ya kila kitu, ya kwamba uje unisikilize. Mungu amekuchagua kupitia mimi uwe kiongozi. Waliokaidi wengi wametolewa. Wanaojua haya na kufuatilia jumbe zake wameona wengi. Aliitwa watu wengi mbalimbali, wakaitwa kwamba Mungu anakutaka uwe rais. Akakataa katika nchi ya Tanzania, wakatolewa. Wakaekwa mwingine, akatolewa, na sasa yuko mwingine. Hata huyo pia asipomsikiliza ataondolewa. Ni kwa sababu Musa yupo juu ya kila kitu. Ni yeye ameshuhudia kufunguliwa kwa mihuri katika Biblia. Najua watu wengi wanaijua tu ni mihuri ya kawaida. Nasoma kile kitabu cha Ufunuo sura ya 6 kuna mihuri 7. Ukienda sura ya 8 kuna tarumbeta 7 au baragumu 7. Ukienda ile sura ya 16 kitabu hicho cha Ufunuo utakuta vitasa 7. Lakini vinafanyaje kazi havijui. Tupo kitasa cha ngapi hawajui. Tuko tarumbeta ya ngapi hawajui. Muhuri wa ngapi hawajui. Vina madhara gani hawajui. Mungu ameyafunua hayo yote kupitia mjumbe wa agano Nabii Musa. Sasa tupo muhuri wa 4 umefunguliwa tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2021. Nabii Musa akishuhudia. Unafanyaje kazi? Madhara yake ni yapi? Tutakuja kuelekeza. Ni yeye pia ameshuhudia kufunguliwa kwa tarumbeta ya 3 pamoja na kitasa cha 3 mwezi wa 10 mwaka 2023. Huyu ni Nabii Musa ambaye Mungu amemweka juu ya agano lote. Amemshinda mauti na kuzimu mwezi wa 5 mwaka 2022. Ndio maana amewekwa juu ya kila kitu sasa. Kwa hiyo tuzo hiyo alipokea baada ya kushinda mauti na kuzimu, baada ya kushinda miungu yote ya dunia na miungu ya nchi. Kwa hiyo sasa ngoja nikueleze kidogo hapa, kidogo tu. Alipokuwa katika alipokuwa akishindana katika roho, katika zile hatua 7 za kimungu katika roho na hatua 7 za kibinadamu katika roho, zile ziliisha 2023. Na baada ya hapo hatua hizo zinatakiwa zijirudie kimwili, watu wazione katika damu na nyama. Ndipo kuanzia mwaka 2024 mpaka 2030 kuna hatua 7 hapa. Kuna miaka 7. Kila hatua moja ni mwaka mmoja. Hapa kuna hatua 7 za kibinadamu za kiroho katika mwili. Hatua hizi tutaona yale ambayo Mungu amempa kushinda Nabii Musa katika roho yataonekana kimwili.
Na mwaka 2030 mpaka 2033 kuna interchange hapa kati ya kanisa labda tu niseme kwa kifupi, kati ya utukufu wa Mungu. Ndipo hapa wengi wataona kwamba mwisho wa dunia umefika, kanisa limefikia mwisho, kuna unyakuo, lakini ule mwisho bado. Siri hiyo Mungu amempa Nabii Musa, naye ana majibu yote. Yesu atakuja lini kunyakua kanisa? Anayo majibu yote. Atarudi lini? Anayo majibu yote. Mwisho wa dunia ni lini? Watu wengi wamekariri kile kitabu cha Mathayo sura 24 ule mstari wa 36 wakisema ya kwamba hakuna ajuaye siku wala saa, lakini wamesahau Mungu hakufanya neno lolote bila kumjulisha mwanadamu agano lake. Kile kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 7 kimezungumza wazi ya kwamba Mungu hatafanya neno lolote bila kuwajulisha manabii wake, watumishi wake, siri yake. Kwa hiyo Mungu hawezi kufanya lolote kwa sababu ni mfumo aliyouchagua kuwashirikisha wanadamu katika kila hatua inayowahusu maisha yao duniani. Pia ukisoma kile kitabu cha Zaburi sura 25 mstari wa 14, Biblia imesema wazi ya kwamba siri ya Mungu ipo kwa wamchao, naye huwajulisha kusudi lake. Kwa hiyo huyo ndio Musa. Watu wanaweza wakamdharau, watu wanaweza wakazungumza wanavyozungumza, lakini itafika wakati watashuhudia haya. Anayo mamlaka juu ya kila kitu, juu ya nabii zote, juu ya jumbe zote ambazo zinatangazwa sasa. Kwa wale wanaofuatilia channel ya Unyakuo TV, wamekuta mafundisho mengi yanayohusu taifa na yametokea. Na ndiyo yeye atakayeamua kipi kifanyike kwa taifa. Mazungumzo mengi ambayo anayazungumza unabii mwingi anaotoa ndio baadaye unazungumzwa na wengine, hata kwa namna tofauti ya kukopi, lakini ni yeye anayeutoa. Tambua ya kwamba Nabii Musa yupo, amerudishwa na Mungu ili kupambana na miungu iliyoshika dunia, kuing'oa na kuiharibu. Kanisa liinuke, lifanye yale ambayo Mungu anayataka. Kanisa lipo utumwani sasa, kama ujui. Kanisa limetekwa sasa. Wengi wanajifariji kwa injili ya uongo, kwa injili ya kujipendekeza, kwa injili ya kwenda kwa viongozi wa siasa, sio kufanya kile ambacho Mungu anataka. Mungu amerudisha mtu wake kuja kung'oa kila minara ya uovu, kila mlima wa uovu. Huyo ni Nabii Musa. Kutoka Tanzania itaenea dunia nzima. Amepewa mamlaka ya kulitangazia kanisa lote ulimwenguni, mwendeeni mjumbe wa agano. Musa aliyetumwa kwenu kujenga hekalu moja tu la Kristo, kuachana na miungu ya baba zenu. Kitabu cha Yeremia kinazungumza maonyo haya. Yeremia 5:1 mpaka 2. Kuhusu mjumbe huyu, soma kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 5. Utakuta hapo Mungu akisema mengi kuhusu huyu mjumbe. Mungu, ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Hajawahi kufanya kitu bila kumshirikisha mwanadamu kwa sababu ya upendo wake mkubwa. Kwa hiyo Mungu anatumia mwanadamu kumfundisha mwanadamu, kumuelimisha mwanadamu, kumuonya mwanadamu, pamoja na njia zingine kama ndoto na maono na vitu vingine. Lakini watendaji katika mwili ni wanadamu. Mungu anawafunulia wawaambie wanadamu wenzao, nao ni Nabii Musa. Tukitazama pia, sio namna ya kwanza au sio mara ya kwanza Mungu kutumia njia hii. Ukiangalia kabla ya Yesu kuja duniani miaka mingi nyuma, aliongea kupitia kinywa cha Nabii Isaya akitabiri ya kwamba atakuja Masihi. Soma kile kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6 pamoja na Isaya 7:14. Pia Yesu kabla ya kuja ulimwenguni mara ya pili, yaani kwamba kabla ya kuja duniani, kabla ya kuja mara ya tatu, atatuma malaika wake. Soma kile kitabu cha Ufunuo 14:2 mpaka 3. Muda wa kuja duniani ulipofika sasa, Yohana aliishuhudia ile nuru. Yaani muda wa kutambulishwa duniani kwamba amekuja Masihi, dunia imjue. Alitanguliza kwanza mtu, Yohana Mbatizaji alitangulia. Aliishuhudia ile nuru. Yohana 1, soma pale mstari wa 6. Ipo imezungumzwa. Pia Yohana 1:29. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Yohana anashuhudia achukua dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo haya yote Mungu anatumia watu kuwajulisha watu. Katika matukio yote makubwa Mungu anatumia watu. Kabla Mungu hajaangamiza mji wakati ule wa Nuhu, yani kabla hajateketeza kabisa kwa maji, kumbuka alimtuma Nuhu ahubiri injili miaka 100, lakini hakuna aliyesikia. Walipogoma ndipo akaangamiza
kwa gharika ya maji. Soma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 7 mstari wa 1, utakuta mambo haya. Kwa hiyo bado pia alipotaka kuliangamiza Sodoma na Gomora ilipotaka kuangamizwa, Mungu hakuangamiza tu, akamfuata kwanza Ibrahimu, akasema nimfiche mwanangu Ibrahimu? Hapana, akamweleza Ibrahimu juu ya mpango wake wa kuangamiza Sodoma na Gomora, kwa sababu maovu yao yamekuwa chukizo mbele za Mungu. Aliposhindwa kuwasaidia, Ibrahimu aliomba sana, lakini yote aliomba Mungu aliyakubali, lakini mji ule ulishindwa kuyatimiza, ndipo ukapigwa Sodoma na Gomora. Kwa hiyo kabla hata ya mtoto Yesu kuzaliwa, tunaona malaika anampa taarifa Bikira Mariam na Joseph. Soma kile kitabu cha Luka sura ya 1 mstari wa 30. Hata hiyo ya Ibrahimu ya Sodoma na Gomora, unaweza kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 17 sura ya 18 mstari wa 17 mpaka 24. Kwa hiyo Mungu amekuwa akifanya maagano na matukio mengi na maamuzi mengi yanayohusu dunia na ulimwengu akiwatumia watu. Kwa hiyo acha kusema kwamba hujui siku wala saa, ni kwa sababu ya upo mbali. Kwa sababu hujachaguliwa labda, au labda hujaamua kumcha Mungu. Maana Mungu anasema siri ya Mungu ipo kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Kwa hiyo agano la Mungu liko wazi. Ni mbeba maono wa Mungu, ni sauti ya Mungu ipo duniani sasa. Kurudi kwa mtu mara ya pili sio tatizo. Tunaona Elia amerudi mara ngapi duniani? Elia amerudi mara ngapi duniani kwa wasiojua? Enoko ndio huyo. Nuhu, watu wengi wajue, ndio Elia. Akaja akamwachia roho yake Elisha, na baadaye akarudi kama Yohana Mbatizaji. Ni yeye yule. Mungu hajawahi kuiacha dunia hivi. Hizo ndio siri za Mungu, zipo kwa wamchao. Na hata hivyo ameahidi tena kwenye kitabu cha Ufunuo 11:3 ya kwamba atawaruhusu mashahidi wawili, Musa na Elia tena. Manake roho ya wale watu majemedali ambao Mungu amekuwa akiwatumia kufanya maamuzi makubwa na magumu ya dunia, wapo na wanarejea kila wakati. Nakuta ujasiri ambao Mungu aliufanya kupitia Musa, wakati Farao anasema mimi ni Mungu. Musa akamwambia Mungu akamwambia Musa, nitakufanya Mungu mbele ya Farao. Miungu miwili kapigana, mwisho wa siku miungu ya dunia ikashindwa. Kwa hiyo Mungu anamrudisha tena Musa aliyeshinda, aliyempa kushinda, aje ashinde tena kwa ajili ya kulikomboa kanisa. Kwa hiyo ninafurahi kukuambia kwamba tambua, mjumbe wa agano yupo. Amepewa kufungua mafumbo yote ya dunia ambayo Daniel aliambiwa haya hayajafunuliwa sasa, ni wakati wa mwisho. Kile kitabu cha Daniel sura ya 12 mstari wa 9 unasema wazi kwamba akasema, nenda Daniel, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho ni sasa, na aliyepewa kuyafungua ni Nabii Musa. Mungu akubariki sana. Tambua ya kwamba mjumbe wa agano la mwisho Nabii Musa yupo duniani. Mungu akubariki. Hii ni siri za ufalme wa Mungu. Mungu pamoja nasi.